best food ya kutombana zaidi ndio hii hapa. Jenyama una record video. Chika hivi nilete hiyo nyama. Hiyo inaitwa kama nakuja na nyama yetu. Chuzi wa nyama. Kisha tunamwekelea namna hiyo. Alafu hizo nyanya tunaanza kuzipanga juu. Hii mwanaume anakuambia ukikula hii kutombana utatombana zaidi. Sasa kutombana 3 hours. Hii sasa ndio siri. Alafu pilipili kando. Pilipili kando. Pilipili. Kisha pilipili ukiweka hapo kando, sasa chakula yetu iko tayari kupeleka kwa meza. Twende tukakule.